kukimbia, wanarudi nyumbani, wanafanya ile kazi ya nyumbani. Ingewezekana tupate kama shule ambayo au wanariadha wanakaa. Na nikaambia waziri wetu tukue na sports academy kutoka primary mpaka secondary ndio ichunge wale wadogo. Pia rais nikamwomba ndugu yetu waziri, nikamwambia waziri kiwezekana tunapoangalia maneno ya TVET tukue pia na TVET ambayo wale wamemaliza form 4 wanaweza kukaa hapo na kutrain sasa wengine wanasoma. Mheshimiwa rais, tunapo omboleza ndugu yetu ambaye ametuacha, familia hii ya ndugu yetu Kiptum walikuwa maansa kuangalia familia yao ikibadilika, kwa sababu walikuwa najua Kiptum ndio sasa amekuwa star kwao. Ndugu yetu Kiptum ametoka kwenye familia ya chini, lakini kupitia kukimbia kwake tulikuwa tunajua hiyo familia ingeng'aa. Tunakuomba mheshimiwa rais, mchane Asenat ambaye ni bibi yake Kiptum, ikiwezekana rais tumtafutie kazi kwa serikali kuu. Na head of public service alikuja hapa kufariji na familia na tukamwambia, akasema ataangalia maneno. Pia rais, kwa hiyo familia ndio tupate mtu wa kushughulikia familia ingine ile yote. Tuko na ndugu yetu ambaye alikuwa anasoma yoloji hapa. Tuko na Professor Kimurto. Professor Kimurto ni wa familia hiyo. Huyu professor, mheshimiwa rais, akiweza kupatiwa kasi kama CEO mahali, atachunga hiyo familia yote. La mwisho rais, mheshimiwa rais, jamii hii hapa, mahali tumesimama hapa inaitwa Chipkorio, Chipkorio Ward. Mahali Kiptum ametoka ni ngambo hiyo, ni Kaptarakwa Ward. Hiyo jamii yote walikuwa maanza kusherekea wakisema ndio huyo tuko na world record holder ndugu yetu Kiptum. Walikuwa maanza kuangalia vile maisha ya watu ya hiyo jamii ingebadilika. Rais, kama unaweza, kama itawezekana, uweze kuwapangusia machozi watu wa hii jamii ya Chipkorio na Chepsamu. Mimi naomba rais, sehemu hii yetu, mahali Kiptum ametoka, amna hata familia moja iko na maji. Ikiwezekana rais ndio waweze kukumbuka ndugu yao Kiptum, waweze kupata maji ya kutengeneza damu yetu hapa ambayo inaitwa Chepsamu, na ingine hapa chini ambayo inaitwa Chipkorio Water Supply, ndio jamii yote waweze kukumbuka ndugu yao marehemu Kiptum. Pia mheshimiwa rais, ile barabara tumepitia kutoka pale kwa lami mpaka hapa kwa hospitali, hiyo barabara hapa mahali tumekaa Chipkorio ni headquarters ya sub county yetu ya Keyo South. Amna lami, tukipata lami kidogo tutashukuru. Ya mwisho kabisa, hapa mahali tuko pia maneno ya stima bado kwa chini, ndio hao wananchi waweze pia kukumbuka ndugu yetu Kiptum, wakipata stima tutasema asante. Kwa sababu tumekuja kuomboleza ndugu yetu, siwezi sema mengi kupita hapo. Wacha nitambue wale wabunge ambao wako hapa, alafu wale tu wetu wawili watatu watazungumza. Wale wabunge wa kutoka Elgeyo Marakwet, naomba njoo hapa mbele muweze kuomboleza ndugu yetu. Wacha nimuite mheshimiwa Kipsanai kutoka Keyo North. Karibu mheshimiwa. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais na viongozi wote na waombolezaji, God is good and all the time. Mimi vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kusema pole sana kwa familia kwa kumpoteza huyu ndugu yetu. Na ningependa tu kusema kwamba tutimize ama tutilie mkazo ile maneno ambayo imesemwa na mhubiri
kwamba tumtegemee Mungu kila wakati. Tunajua ndugu yetu amefariki akiwa